Nairobi, baadhi ya waathiriwa wa mkasa wa mlipuko wa gesi eneo la Embakasi wanalalamikia kutopokea msaada wa serikali, huku wakidai kuwa watu wengine wasiostahili ndio wanaopokea mavazi na hela. Serikali hata hivyo inasema kuwa inashirikiana na mashirika mbalimbali kuwapa msaada wa chakula na mahitaji mengine wakazi hao. Martin Mwangi ana taarifa hiyo. Kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, serikali imetoa malori kadhaa ya chakula, huku shirika la Msalaba Mwekundu likichangia katika kuwapa pesa na bidhaa zingine za kimsingi waathiriwa wa mkasa wa moto eneo la Embakasi wiki iliyopita. Tumekwenda kule na ni vizuri kushukuru kwamba tumepeleka chakula malori sita ya serikali kupitia wizara husika. Kwa hivyo hilo limetendeka. Pia tumekuwa na mpango kwamba shirika la Msalaba Mwekundu wawapatie na wenzetu fedha za kuweza kulipa kodi kwa kiasi kile ambacho kinafaa. Wamepatiwa hata vyombo na kadhalika. Aidha, serikali ya kaunti inasema kuwa imechangia shilingi 10,000 kwa waathiriwa wa mkasa huo na wengine kupata ushauri na saha. Hata hivyo, kumeripotiwa visa vya utapeli katika kupokea msaada wa serikali. Kama mtoto huyu amelala Kenyatta, hakuna kitu tulipewa, tulilipa bucket bill, tulilipa giri 15 nini siku tatu. Na hata chakula hawakumpea, hata diaper hakuna amepewa, hata nini wala nini, hakuna kitu huyu mtoto amepewa. Iko na ubaguzi wa rangi, sijui ni ubaguzi wa kabila, sijui ni ubaguzi wa nini, na mibaka yenye wako nayo. Mtu kama mimi nimeungua, nilienda private nikatipiwa. Nilitoa pesa zangu kwa mfuko nikalipa. Lakini ile rumors yenye naenea kwa mtaa, kuna watu wenye wako na pesa kwa mfuko wamesaidiwa na achaumia. Watu wengi ambao wako kwa mahosi, wengi ambao wako kwa private hospital. Lakini za kitu yenye inatuma na inatukera sana kabisa ni kwamba wale waadhiriwa wa moto ambao wako humo ndani wamesaulika kabisa, sababu unapata kwa hizi manyumba zetu watu wengi sana ambao walichomeka na hawajaweza kufikiwa. So unapata hata kwa ile pesa ambayo ilikuwa kwa ile liste watu walikuwa wameandikisha majina zao, msaada zikitoka hakuna msaada unafikia hawa vijana. Washukiwa wanne ambao wanahusishwa na mlipuko huo wa gesi wanazuiliwa na polisi kwa siku 21 kupitia amri ya mahakama, huku uchunguzi ukiendelea. Martin Mwangi, NTV.